Na
tukwendeshe kunduma kile kojo. Na ukeza ndo kutia mbu wanasema nono. Wapoteza kumbuku mbani wanaoma po. Wanda die, tayari tukilipesha koza. Hawaja soma chacha wano mkia kingereza. Na mwati mbu kausha na mwati. So what he said, tell me what you feel. Yeah.
nikitajuliza itakuwaje kesho, acha nipo wewe nisitakwe kesho, japo maisha magumu nitakuta kesho, napambana usiku na mchana, naamini ya leo sio ya jana. Mola nisaidie kijana nipate zaidi ya jana, nacheka usiku na mchana, mwanaume bwana sina maana, eti kisamasiki ni bwana ndio maana kwa sina maana. Mtoto kimume mmoja ya jibali nikipa na leo funa kesho, hivi najiuliza nani jua kesho, atakucheka na bwana utajua kesho. Mtoto kimume mmoja ya jibali nikipa na leo funa kesho, hivi najiuliza nani jua kesho, atakucheka na bwana bwana utajua kesho. Sana niya nichue, si unge sima, si kufata, si unge kufata, nige piteliza, kwenye mapenzi, mladai huku nangata, kuna napuliza. Wow, I have to be caught in a
kila mwanangu tusimalize hondo. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Let me go. Kazi ya afande tunaijua. Ukiiba ukisimu mwanangu mwaga huo moto litoka kwa shetani. Wauni mpo tayari? Shika kwanza, shika kwanza. Unajua singo mazangu producer waga ni shetani au vipi? Doma na kikimwagika kina mwagika, si unajua eh? Sana mara ku respect kwa talent, respect kwa lao makopo producer wa town. Ipo. Bila kumsahau demon mtu mbadi. Unayempenda kapendwa na mwingine. Kaka Teddy aliniacha kaminusa. Baada ya kuniacha Teddy nilipata kikala ambacho kinamzidi yeye. Au nikipandisha mkioni. Kipandishe, kipandishe, kipandishe. Nimpandishe meji. Mwisho, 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 ilikuwa kuongea mwisho. Endelea mwisho, mwisho, mwisho. Bado nimeosha wewe, hapo ni mic mwisho. Ajaje. Ngoja nisimulize, unajua. Unajua, unasikilize, sikilize. Tupinge, sunabisha, tupinge.
na nitwe sana pendwa kwa Kigoma funabisha Tendele,
kuondolesha ile vibe. Watoto kichwele piga kelele. Watoto kibirizi wajanja wataoni mpo. Moga moto moga moto moga moto. Wanangu tutakutana siku nyingine mwanangu, hizi ngoma zimepoa, tunasikia. Hey, piga kelele. Hola, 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 hola. Ibi, skia, skia.